bismillah rahmani rahim alhamdulilah wassalatu wssalamu ala rasulillah salllahu alh wasalam ndugu mtazamaji assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu karibu tena katika tanbihi ya ramadhani katika tanbihi iliyopita tulizungumzia juu ya mojawapo ya mambo ambayo yanabatilisha au yanaharibu soum tukasema kula na kunywa kwa kukusudia kuna haribu saumu yako katika siku ya leo tunaendelea pia kuzungumzia juu ya mambo yanayobatilisha au kuharibu saumu na bado tutazungumzia juu ya kula na kunywa kwa sababu tunaposema kula na kunywa watu wanafikiria tu ni kule kunywa kutumia kwa njia zile za kawaida tunajua njia ya kawaida ya kula na kunywa nikupitia katika kinywa au mdomo lakini kuna njia nyinginezo ambazo pia zinachukua hukmu ya kula na kunywa kwa mfano tuna mtu ambaye anaweza kushindwa kula kwa mdomo au kupitia kwa mdomo anaweza kulishwa kupitia kwa mishipa kwa hivyo kuna shindano za kutia mtu nguvu na mtu anaweza kuishi kwa hizo shindano bila ya kula chakula kwa sababu shindano yenyewe ni chakula kwa hivyo mtu anaweza kuona kuwa kula na kunywa ni kupitia kwa njia ya mdomo peke yake la hata kupitia kwa njia ya sindano sindano ambayo lengo lake ni kukupa nguvu kama vile chakula kinakupa virutubisho kwa hivyo ni shindano ya kurutubisha ikiwa ni shindano ya kukupa virutubisho kama vile chakula basi sindano ile itachukuliwa kuwa ni chakula na itakuwa ile sindano imekuharibia saumu yako kwa hivyo inaingia katika hukmu ya kula chakula mtu kupewa sindano au kudungwa sindano ambayo ni ya kurutubisha mwili inaingia pia katika hukmu ya kula ikiwa yule mtu ataweza kutiliwa damu kwa sababu asili ya damu ni chakula na damu ina virutubisho ndani yake kwa hivyo mtu kutiliwa damu na huku amefunga basi ile inabatilisha saumu yake na tukumbuke ikiwa ni mgonjwa yule kwanza ameshapewa ruksa tangu mwanzo asifunge tunazungumzia juu ya mtu ambaye si mgonjwa amefunga ameamka na saumu yake kisha baadaye amekuja amewekwa damu sasa kule kuwekwa damu kwa sababu yoyote ile itakuwa ni sababu ambayo inabatilisha saum so. na pia kutolewa damu tunaita cupping. Cupping, kule kuumikwa hijama tunaita hijama pia kwa lugha ya kiarabu hijama pia mtu kutolewa damu pia inaharibu saumu so yako kwa sababu ile pia kule kutolewa damu kunakudhoofisha na hii ina maana ikiwa mtu atadungwa sindano ambayo si ya kurutubisha ni sindano ambayo amedungwa kwa sababu ya matibabu basi ma wamesema kuwa sindano kama ile ambayo sio ya kurutubisha haiharibu som lakini sindano ambayo ni ya kurutubisha inaingiza katika mwili wako virutubisho basi itakuwa ile inaharibu na inaingia katika hukumu yake kuna wengine watasema mimi nikivuta sigara ule ni moshi sio chakula lakini ile kwa sababu imeingia katika jaufu yako imeingia ndani yako pia inaharibu pamoja na kuwa ni kitu cha haramu umeongeza na juu yake imekuharibia saumu yako ndugu yangu uh, chunga saumu yako chunga usiingize chochote katika mwili wako ambacho kina hukmu ya chakula iwe kimeingilia kupitia kwa mdomo ambao ni njia ya kawaida au kimeingia kwa njia nyingineyo kupitia katika mishipa au kupitia katika pua au kupitia katika masikio ikiwa kitakwenda na kuingia katika jaufi yako itakuwa imeingia katika hukmu kuwa wewe umekula chakula pia mtu kupewa damu katika mwezi wa ramadhani na amefunga inamharibia saumu yake na pia kufanyiwa hijama kutolewa damu kwa sababu ile itakudhoofisha mwili wako au labda mtu ni mgonjwa hospitalini hospitali imeitisha damu watu watoe damu ni vizuri kutoa damu kuweza kuokoa maisha ukiweza kutoa damu yako kumsaidia mtu ambaye anahitaji ni vizuri lakini ikiwa umefunga ukitoa ile damu basi itakuwa yako imeharibika umevunja yako kwa hivyo tujue tunapozungumzia habari ya chakula ni kujizuia chakula na vile ambavyo vina hukmu ya chakula iwe kinaingilia katika njia ya kawaida ambayo ni mdomo au njia nyingine yoyote ikiwa kile chakula ama kinywaji kitaingia ndani ya mwili wako au kama ni sindano itakuwa ni sindano ya kukurutubisha sindano ambayo mtu anadungwa inakuwa ni badala ya chakula na hii ndio tanbihi yetu kwa siku ya leo kwa hivyo ndugu yangu tahadhari usiharibu saumu yako ushinde mchana mzima unajihesabu kuwa una saumu lakini huna na hii ndio so. tambihi yetu kwa leo Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuwmwema katulete ya tufungeni silama